Ni dhahiri wazi kuwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ana azma ya kuleta mabadiliko makubwa katika idara ya uhamiaji iliyopo jumba la Nyayo. Kindiki amekuwa akifanya ziara za kushtukiza katika ofisi za idara hiyo na nusura kugeuza jumba la Nyayo kuwa makazi yake. Lengo ni kuhakikisha mapungufu yaliyopo katika utoaji wa pasipoti yanaangamizwa na mianya ya ufisadi kuzibwa. Wakenya wamekuwa kilalamikia hulka ya maombi ya pasipoti kukawia kupita kiasi. Kindiki kwa mara nyingine alizuru jumba la Nyayo na kukutana na maafisa waandamizi wa idara ya uhamiaji. Mkutano huo ulidhamiria kufanya utekelezaji wa mabadiliko ya utendakazi na sera yaliyowekwa ili kutatua swala la ukawiaji katika utoaji wa pasipoti. Katibu wa kudumu wa uhamiaji na raia Profesa Julius Bitok na mkurugenzi mkuu wa huduma za uhamiaji Bi Evelyn Chelunget ni miongoni mwa waliokuwepo.